Oh, banali, anya kuwa kusimu ya. Bani kana akasajja katame. O uli ya tuyaga la kakuwata. Kwa sandeza kwa waziri. Walu mtu kwa uli ya nugaba nagi. Awasajja bule meyako. Kati wanka gambe chi. Hello. Hello, baby. Shaja. Shaja mnagi to wani chiko sejo. Shaja mnagi. Mugina wengu. Anya geda. Weka mpala wadu wabu mwabu kuide simu. Mpuli wadu wabu ya landa. Yabenda ni wadu kasa wameka. Bagenda kujia. Yabenda wadu wana. Weka vini ingisa bagenda kola batia. Mugina mfumbo buji. Mwana chia wate muwate. Utati wanga la kola mufunda. Weka mpala mtule utuza mwesu mazirezu. Baby mnagi. Ati mune senga ya wanda ogana. Ngata siku ule. Nesu kateke simu. Mbali nga senga ogana. Yoli jeje kwenda kamefa kumuti wakuru na kwa na kuwa sa chite chimso. Oli ya zinanga mpulikita nga imba. Kata mbuna kapa apa. Ngaimba embona ya David Tutalo yori kwenda gamba nge ya imba nge njimba zaba B2C baby mundawe yori jeje kwenda gamba oyoyoyoyoyo mugirawe miti ya banange tulikujua no banyaba ino abuto banyaba ino abuto banyaba ino abuto tulikuchi mwana chate yako TV mwana chate yako kundi mugire mtu unigezi kundi sandazo na matala baby kankundide baby kankundide mna mpitirideko mna jajia wangu tuwa imanga fena burigita neulimola forever kankundide baby. Ha! Na munga talimbika. Misho na chuchuwe. Ngapa kana? Kita kena kau kezal zaman nak kami niaga solo ni doh tonto. Aku wongko wongko. Ngapa kana? Kau mana nyamuk? Mana nyamuk dah sulit musisi? Ngapa kana? Mama nyamuk syarat yang ngapa? Kita nama bersih dengan gatuh ala. Kita kau kau jangan jangan. Ii, ya kau sokong ngapa tu sekarang belajar mulamu? Saja lagi aku nak. Kali faham aja aku nak. Kau mesu yang aku nak cakap dulu. Ada apa dia wabu? Kali sulit mulanya. Mama, mama, mama. Sulit cakap jangan kalisa. Sulit cakap jangan kalisa. Nangin dia kau kau nak tembok. This fish was talking to me. Please don't eat me. Please take me back to the lake. Please take me back to the lake. Can you imagine this fish? You want me to take you back to the lake? Now I'll eat you. So that I can get satisfied. Let me eat this fish. When you have money,